فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم إنا نسألك زيادة في العمر، اللهم إنا نسألك زيادة في العمر، اللهم إنا نسألك بركة في العمر، اللهم إنا نسألك نجاحا في أعمال الخيرات كلها. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير، اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير، اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أعمال الشر كله إلى أعمال الخير كله، برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. leo tumerudi tena baada ya kimya kirefu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufik mwanzo huu wa leo iwe ni mwanzo mwema insha Allah, kama tulivyoanza darasa yetu ya leo, ambayo darasa hii ni darasa ya qasasul anbiya. Na siku ya Alhamis itakuwa darsa ya tafsiru al-Quran katika msikiti wa Mlandege. Na siku ya Ijumaa, kama tunavyojua, inakuwa darsa katika msikiti wa Mabati, na unwani ya darsa ya kule ilikuwa ni kaifa au kaifia tukhtiyari zawja. Na baada ya hapo itaendelea kaifa nurabbi auladana. Kwa hiyo leo tunarudi tena katika qasasul anbiya, kama tunavyopanga katika kila siku ya Jumanne, na kesho kutwa siku ya Alhamis itakuwa tafsiri ya Qur'ani, na nadhani tumefika katika suratu Talaq. Visa vya mama nabii tulikuwa tumefika katika kisa cha Nabii Allah Isa ibn Maryam. Na kwa kuwa ni muda mrefu sana kutokea tulipozungumza habari hii, tutarudi nyuma kidogo ili tupate faida na tupate kuunganisha pale tulipoacha. Sikumbuki vizuri tulifikia wapi kwa sababu muda mrefu, lakini nitarudi tena kukumbusha kisa cha Nabii Allah Isa kwa njia nyingine kidogo, ili sipatikane ule kule kuchosha kwa kusikia maneno yale kwa yale, japo maneno ya Mungu
hayachoshi, lakini ibilisi hutufanya mbaya tukachoka. Kwa hiyo nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu na kadri ya Mwenyezi Mungu alivyotuafikia, turudi nyuma kidogo, ili tubadilishe kidogo dhauki ya kusikia habari ya Nabii Allah Isa ibn Maryam alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu zangu Waislam, wazee wangu watukufu, kisa cha Nabii Isa ni kisa muhimu sana miongoni mwa visa vya mitume, kwa sababu ndugu zetu wa Kristo au manasara wana kauli nzito nzito dhidi ya Nabii Isa. Kwa mtizamo wetu sisi kama Waislam, kuna ndugu zetu ambao wamepotea sana kwa sababu ya itikadi zao juu ya Nabii Isa. Wana mtizamo ambao sisi tukiutizama ni mtizamo wa ushirikina. Ni neno zito kubwa sana wanalizungumza juu ya Nabii Allah Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu saba amezipa sifa, wa banaina fawqakum sab'an shidada, sifa kwamba hizi mbingu ni zina nguvu sana. Kama kuna kitu kina ni strong ambacho Mungu ameumba, basi ni mbingu saba. Shidada, alafu kama kuna kitu Mungu amekipamba vile vile ni mbingu saba. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahman min tafawut farji' al-basar hal tara min futur thumma irji' al-basar karratayn yanqalibu ilayka al-basar fasi'an wa huwa hasir. Ni mifano ambayo inaonyesha wazi umadhubuti wa mbingu saba. Kisha walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabih, ni mapambo ambayo yanaonyesha wazi dhidi ya kazi nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kwa kuipamba mbingu. Lakini pamoja na madhubuti wake huu na pambo lake hili, anasema kuna neno ambalo manasara wanalisema, basi hizi mbingu zinakaribia kupasuka. Pamoja na madhubuti wake, pamoja na uzuri wake na umakini wake, ndugu zetu hawa wana maneno wanayasema juu ya Nabii Allah Isa. Maneno hayo, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardhu wa takhiru al-jibalu hadda. Tena sio mbingu tu zinakaribia kuchanika na kupasuka, mpaka ardhi. Ni vitu viwili madhubuti mno, umadhubuti wa mbingu na umadhubuti wa ardhi. Wal-jibala awtada, hakutosheka Mwenyezi Mungu alipoiumba ardhi madhubuti akaeka na majabali, milima, ili kuthibitisha zaidi ule umadhubuti wake. Lakini hizi zinakaribia kuchanika, mtu anaposema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Zinakaribia kuchanika mtu anaposema Isa ni mwana wa Mungu. Hapa tunazungumza, tunaelimisha. Mimi najua kwamba siku hizi wapo Wakristo wengi wananisikiliza, na nasema hiki kwa sababu nimeshawahi kuzungumza na baadhi ya Wakristo. Siku moja ilikuwa ninakwenda safari Dar es Salaam, mama mmoja amenizungumzia ndani ya chombo kwa bashasha na furaha, kanambia, mimi mmoja katika watu ambao wanasikiliza mawaidha yako, lakini mimi Mkristo, lakini nakuwa very interested wakati unapozungumza. Ina maana nafurahia kwa njia ambayo tunazungumza kunasihiana, pamoja na kwamba yeye Mkristo, lakini anasikiliza na anapenda kutusikiliza. Sasa sisi hatukusudii malumbano tunapozungumzia kuhusu Nabii Isa, tunakusudia taalimu ya kuwaelimisha ndugu zetu na kuwaambia kwamba sisi itikadi yetu hii na nyie itikadi yenu hii, ebu ileteni sawa itikadi yenu na yetu, mtizame baina yetu sisi na nyie ni nani aliyopotea. Kwa sababu wao wanatuona sisi tumepotea, na sisi tunawaona wao wamepotea, na wanaona itikadi zetu sisi ni batili.
Na mara nyingine nasema inakuwaje kwamba nyinyi mnasema Wakristo au Manasara ni ruhusa kuolewa na Waislamu, lakini Waislamu si ruhusa kuolewa na Manasara? Kwa sababu katika itikadi au taalimu za Uislamu, wewe unafaa kumwoa mwanamke kitabia au Mnasara, lakini Mkristo Mnasara hafai kumwoa mwanamke wa Kiislamu. Sasa nasema inakuwaje kwamba nyie wake zetu iwe halali kwenu, lakini wake zenu nyie si halali kwetu? Kwa nini? Na hii ni simple, si tunawaeleza kwa sababu sisi hatumkatai mtu, lakini nyie mumemkataa mtu. Mimi ninapomwoa mwanamke kitabia Mnasara na nimeruhusiwa, naweza kumruhusu yeye akenda katika nyumba yake ya ibada. Lakini wewe Mkristo ukimwoa Muislamu hutomruhusu kwenda msikitini, kwa sababu wewe huamini kwamba kuna mtume anaitwa Muhammad, lakini mimi ninaamini kwamba yupo mtume anaitwa Isa. Wewe utamnyima kufanya daily activities zake na ibada zake, hutaki tena asali, utamwambia dini hii dini ya mapepo na mashetani. Utamwambia mwanzo lazima tukupunge, tukuletee mapasta wa kuombea dua, wa kutoe mashetani na majini, kwa sababu Uislamu ni dini ya majini. Ukimwona anasali utampinga. Ukimwona anasema Allahumma salli ala Muhammad utamwambia ana pepo mbaya. Lakini mimi Mnasara nikimwona anafanya daily activities zake, mtajua hii ni dini yake na mimi nimeruhusiwa kumwoa Mnasara. Kwa hiyo sisi hatuwapingi, lakini nyie mtawapinga wa kwetu. Mtawanyanyasa wakati sisi hatuwanyanyasi. Kwa hiyo dini yetu inasema hivyo. Ni vizuri wakaisoma dini kwa misingi yake. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika suratu Maryam, وقالوا اتخذ الله ولدا, na wakasema hao Manasara kwamba Mungu amejifanyia mtoto, yani Mungu ana mwana. Ukulimwenguni kuna mwana wa Mungu huku ambaye ni Isa. وقالوا اتخذ الله ولدا, Mungu anasema laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا. Neno lilofanya mbingu izidi kutetemeka na kukaribia kuchanika, an da'u lirrahmani walada, ni pale walipodai, ni madai tu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu ana mtoto. Neno hilo ndio maana katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema sabbani ibn Adam, shatamani ibn Adam, mwanadamu ama kanitukana matusi makubwa mno. Ndugu yangu Muislamu, wewe anapotoka mtu akakutukana matusi, iwe wewe na yeye, iwe mbele ya watu, utafanya nini wewe? Nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu rahisi, ukimkamata mahala popote utavunja tu. Inawezekana wewe huna nguvu, lakini nguvu za ajabu zikakujia kwa hasira. Kwa nini umetukanwa? Sasa je, anapotukanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa Mwenyezi Mungu anasema shatamani ibn Adam. Wakristo kusema Mungu ana mtoto ni matusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo ndipo Mungu anasema mwanadamu amenitukana, ama kunitukana kwake mwanadamu kuniambia kwamba mimi nina mtoto. Na mimi sina mtoto. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samad. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Hakusema qul huwa Allahu wahid, qul huwa Allahu ahad. Kwamba ikiwa wahid kutakuja na ithnan na thalatha na arba, lakini ahad hakuna mwingine yeyote. Al ahadu samad, lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa, maana hana mtoto wala hakuzaliwa. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir,
wala hakuna chochote kinachofanana na Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu wala katika ulimwengu wowote mwingine. Ndio maana katika masomo muhimu sana ambao tunawasomesha watoto, moja ni tauhid, na sura nzito inayochukua tauhid bi akmalihi ni suratul ikhlas. Na muislamu yoyote kama hana tauhid, basi huyu muislamu ana upungufu mkubwa sana wa silaha za kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima ajue tauhid bishatta ashkalihi wa anwa'i, tauhidul uluhiyya wa tauhidur rububiyya wa tauhidul asma'i was-sifat. Aijue tauhidi hii aina tatu, amjue Mwenyezi Mungu na sifa zake Mwenyezi Mungu na majina yake Mwenyezi Mungu, na vipi Mwenyezi Mungu anavyozungumza kuhusu ulimwengu ambao sisi tunaishi. Akimjua Mwenyezi Mungu vizuri, itakuwa mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo neno la kusema mimi nina mtoto ni matusi. Mwenyezi Mungu anasema wanaokuwa na watoto ni wanadamu, ni majini wanazaana, lakini Mwenyezi Mungu, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas, ahfadhuhu ana ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta. Hii sura kila mmoja wetu anahifadhi, watoto wetu wanahifadhi, ni miongoni mwa sura sahali mno, kila muislamu anaijua, lakini darsa yake ni kubwa. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kristo, waingie katika Qur'anul Karim, waisome hii Qur'ani wapate kujua kinachozungumzwa katika Qur'ani ni kitu gani hasa. Sio tu wakae pembeni waseme mimi nauchukia Uislamu sababu ni dini ya mashetani, ni dini ya majini, ni dini ya mapepo, kila muislamu ana pepo mbaya. Usio hakika wa Uislamu, wala usio hukumu Uislamu kwa vitendo vya Uislamu. Uhukumu Uislamu kwa sheria zake na taalimu zake Uislamu. Hapo ndipo utakapojua Uislamu kweli wa kujua. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Ma yanbaghi, hakuna kabisa uwezekano wowote kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwezekani kabisa kwamba hapa ulimwenguni au mahala popote pengine kwamba kuna mtoto wa Mungu. Hakuna mtoto wa Mungu. Mungu mmoja, hana mtoto, hana mke, hana baba, hana mama. Samadun ahadun lam yalid wa lam yulad. Sasa nitakupeleka katika suratu Tauba kidogo, nikwambie kwa nini Manasara wanasema Isa ni mwana wa Mungu. Tukisema Manasara maanake watu ambao wanasema mtume wanamfuata mtume Isa au wa Kristo. Katika suratu Tauba aya ya 30, na Wakristo kama watatusikia wafungue katika msahafu wa tafsir ili wapate kuona aya hii ambayo tunaizungumza. Hapa kuna watu aina mbili ambao wamezungumza maneno kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto. Aina ya kwanza ni Mayahudi, aina ya pili ni wao Manaswara. Aya hizi Mwenyezi Mungu kaanza kusema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, wa qalatil yahudu uzairun ibnullah wa qalatin nasara almasih ibnullah. Sasa sio Manasara tena, kumbe kuna watu wengine mbali na Manasara ambao pia wamedai kwamba Mungu ana mtoto. Wa qalatin nasara wa qalatil yahudu uzairu ibnullah, Mayahudi walinena wakasema
hakika Uzairi ni mwana wa Mungu. Uzair ni mmoja katika manabii au mmoja katika watu wema, kwa sababu zipo kauli mbili za wanachuoni, ima alikuwa nabii au ima alikuwa mmoja katika watu wema, kama vile kauli katika Khidr, manabii walikuwa nabii Khidr alikuwemo au alikuwa mmoja katika waja wema, mfano wake. Sasa manabii Mayahudi na Manasara, kuna wawili miongoni mwa viumbe vya Mungu ambao wamesema ni wana wa Mungu. Sasa tunataka kusema limadha qalu hadha al-kalam, kwa nini Wakristo walisema Isa ni mwana wa Mungu na kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu? Kwa nini? Kilichowapelekea wao kusema maneno haya ni kitu gani? Kabla ya kukuambia ndugu yangu Muislamu, ni kwa nini Mayahudi wakasema Isa ni mwana wa Mungu na ni kwa nini Mayahudi wakasema Uzair ni mwana wa Mungu na Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu, nitakwambia kwamba kauli hii kwanza imepigwa na Mwenyezi Mungu vikali mno. Soma kidogo aya hii utaona. Mizikusia waqalatil yahudu Uzairu nibinullah waqalatil nasara almasihu binullah. Je, kuna ukweli hapo? La, thalika kauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao tu yasiyokuwa na hoja wala dalili yanayotoka katika ndimi zao. Thalika kauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yao wanayasema kwa midomo tu. Kama mfano kusema unajua kadha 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 kadha, hayo maneno yako tu, hiyo redio kifua tu, lete hoja na dalili, mfano wake. Sasa Mungu anasema hii ni redio kifua tu kutoka kwa Mayahudi na Manasara, hebu walete dalili kwamba huyu ni mwana wa Mungu Uzair, hebu walete dalili kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Ndio maana akasema dhalika qauluhum biafwahihim yudaihuna, maneno yao hayo wanaiga, yanashabihiana qaula alladhina kafaru min qablu, na maneno ya makafiri kama wao waliopita kabla yao. Ina maana si wao tu, kuna makafiri na mushrikina waliopita kabla ya Manasara na Mayahudi walisema maneno kama wanaoyasema wao. Maneno gani? Mayahudi na Manasara walitanguliwa na watu naitwa mushrikina, walisema almalaikatu banatullah, walikuwa wakisema hawa malaika tunawasikia ni watoto wa kike na wasichana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna wengi sana waliodai madai kama haya. Lipo kundi la makafiri na mushrikina ambalo limepita linadai kwamba Mungu alikuwa na watoto wa kike ambao ni malaika. Ukisikia malaika, wao wanasema hao wasichana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wakisema malaika, ndio maana unaona wakichora watu malaika wanamchora kama msichana mzuri na macho marembo na hivi na hivi, kwa kuwa wanasema ni wasichana. Yaani ni daughters wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Maneno haya kwa Mwenyezi Mungu ni matusi makubwa. Kama vile mtu akasimama akakutukana wewe, hutoishi vizuri tena mbele ya watu, na wao husema haya maneno mbele ya watu, mbele ya misa, wakisema mwana wa Mungu mbele ya watu wote. Mungu anasema ama mbingu zinakaribia kuchanika kwa kilima kizito hiki wanachokizungumza. وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضائهون قول الذين كفروا من قبل. هايو ni maneno yao isiyokuwa na hoja wala dalili, na kama yana hoja na dalili kwamba Isa na Uzair ni wana wa Mungu, na walete hoja hizo na dalili. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hoja na dalili. Hivi ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu. La nadkhulu fi mas'alatin illa bidalil wala nakhruju minha illa bidalil. Hatuingii katika masala yoyote ila kwa dalili, na hatutoki tukaacha masala haya ila kwa dalili. Kwa hiyo Uislamu wanapozungumza vitu wanazungumza kwa ushahidi na dalili. Mambo yetu yote, bwana kadha kadha kadha, nipe ushahidi na dalili. Kwa nini unasema hayo? Kwa sababu kila mmoja atasema ya kwake tu, kila mmoja ataleta asatirul awwalin,
lakini Uislamu umetufunga kitu chochote ambacho tunaweza kusema basi tunahitajika to prove yale mambo hoja yoyote kwa dalili na hoja. Kwa hiyo dhalika qauluhum bi afwahi, hayo ni maneno yao yanayotoka katika ndimi zao ambayo hayana hoja wala dalili. Yudaihuna qawla alladhina kafaru min qabl, wanafanana na walokufuru kabla yao, walosema malaika ni banati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na wao wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, mtoto wa kiume huyu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo Isa mtoto wa kiume wa Mungu, Uzair mtoto wa kiume wa Mungu, malaika watoto wa kike. Kwa hiyo kwa mandhari yao na mtizamo wao na concept yao, Mungu ana watoto wawili wa kiume na wengi wa kike, kwa sababu malaika hawana idadi yao. Kwa hiyo matusi mazito kama haya wanammiminia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mbele kidogo ya aya hiyo hiyo ya 30 katika suratu Tauba, yudaihuna qawla alladhina kafaru min qablu, Mwenyezi Mungu kawalani watu hawa, qatalahumullah, qatalahumullah, kwa maneno wanayoyasema siko radhi, Mungu amewalani. Qatalahumullah, mtu akisema maneno haya ana laana ya Mwenyezi Mungu inamshukia. Na ukisikia mtu kalaaniwa na Mungu, maana yake haramun alayhi an yalija aljanna, kuingia peponi haiwezekani kabisa, ni haramu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kishamchukua kamweka mbali na rehema zake, ndo mal'un, yani matrudun min rahmatillah. Ukisikia Mungu atakulani, maana yake Mungu atakutia motoni, asikupeleke peponi. Kwa hiyo qatalahumullahu anna yufakun, Mungu amewalani. Watizame wanavyoiacha haki na kufuata batili. Vipi wameona kila kitu sawa wanakiacha, wanafuata mahala ambapo sipo. Batili. Qatalahumullahu. Hakukomea hapo Mwenyezi Mungu. Anasema mafundisho haya wapo watu wamewafundisha, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamechukua wapi, aina akhadhu hadhihi ta'alim, wapi wamechukua kwamba Isa ni mwana wa Mungu na Uzair ni mwana wa Mungu. Ittakhadhu ahbarahum, wamewachukua viongozi wao wa kidini, wa ruhbanahum, na makasisi wao na mapadri wao, arbaban min dunillah, kwamba wao ndio wanaoabudu mbali na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wanalolisema wao moja kwa moja linachukuliwa tu, habru ahbar, ahbar ni viongozi wa kidini katika dini ya Mayahudi, ruhban ni viongozi wa kidini katika dini ya Manasara. Kwa hiyo hawa na wale taalimu zilizowapeleka mpaka wakasema Musa, Isa ni mwana wa Mungu na Uzair ni mwana wa Mungu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wamewafanya viongozi wao wa kidini, yani mashehe wao, ndo miungu yao. Na hivi imesema kwamba ni miungu wao kwa sababu wao wanachokisema ndicho wanachokifuata. Kwa maana hiyo hata sisi tunawaambia, hata shekhe sisi hatufai kumsikiliza kama atasema maneno ambayo hayana hoja wala burhani. Hata wewe Muislamu hufai kumsikiliza au kumfuata kiongozi wako wa kidini anachokisema kwamba ni nje ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na mtume wake wanayokisema. Huruhusiwi kumsikiliza au kumfuata mtu yoyote anayetoa fatwa ambayo haina hoja wala burhani. Otherwise labda atoe hoja na burhani, lakini kwa wenzetu atakachokisema padri na kasisi usihoji. Ukihoji utaambia wewe unaona pepo mbaya anaanza kukunyemelea, na kuna hatari ya kutolewa katika nyumba ya ibada. Kwa hiyo utakachokisema chochote wao sama'an wa ta'a. Akisema bwana leo amenishukia, ameniambia niende marikiti, kaniletea zawadi hii. Akija na papai katika nyumba yake, akasema hii imeletwa na bwana, watu watalinunua kwa bei ghali mno.
usihoji huyo bwana ana mipapai shamba gani anayo, wala usihoji vipi ilikuwa yale ilikuwa, maadamu kasisi na pale kasema hili papai linatoka kwa bwana, linatoka kwa bwana tu. Bwana kaniambia, kaambiwa tu. Usihoji umeonana naye wapi, sura yake imekaaje, wale imekuwa, usihoji. Lakini shekhe akisema maneno ambayo hayaingia kilini unapaswa kumhoji. Shekhe, nipe dalili na hoja, kwa nini umezungumza vitu kama hivi? Kama mimi nitakuja na papai hapa msikitini kwambie bwana Mtume Muhammad kaniletea ili papai. Simtusema bwana usije tena kutoa mawaidha hapa. Sasa hivi umekuwa huna mada, unatudanganya. Na matusi yatafuata. Lakini nitakuwa nimejitakia. Lakini Wakristo hawana haja ya kuhoji. Akisema ndio hilo hilo, ndio Mwenyezi Mungu anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban, wamewafanya hawa ndo waola, yani waungu wao, mabwana wao, ni kama wanawaabudu kwa kauli wanachokisema, kwa watasikiliza tu min dunillah. Wal masih bin maryam, na wamemfanya huyu masihi mwana wa Maryam. Angalia Mwenyezi Mungu hapo mwisho, yani wal masih, hauza wal masih bin Allah, wal masih bin maryam, na wamemfanya masihi mwana wa Maryamu, vile vile ni mmoja katika miungu yao. Sasa mpaka leo Isa anaabudiwa, na mmoja miongoni mwa mambo mazito ambayo Nabii Isa atalalamikia siku ya kiyama atakapofuatwa na jopo la watu, tuombee, asema la, naona haya mimi huko ulimwenguni watu walifika daraja mpaka ya kuniita Mungu na wakaniabudu. Sasa sio Mungu, sio mwana wa Mungu tu, bali mpaka anaingia katika ule utatu, thalithu thalatha. Na Mwenyezi Mungu sema wala takulu thalithu thalatha intahu, msiseme kwamba kuna utatu, kuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masiha bin maryam wama umiru illa liya'budu Allah وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا إِلَٰهًا وَاحِدًا. Anasema hakuamrishwa hao wa Kristo na Mayahudi ila wamwabudu Mungu mmoja tu. Hii ni maneno yanayotoka katika Qur'an, na ndani ya Biblia yapo maneno kama hayo. Anayepaswa kuabudiwa ni Mungu tu, asiyezawa wala alozaa, ambaye hakuzaliwa. Kama tulivyoamrishwa sisi, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa, katika suratul bayyina, wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah. Na wakristo na mayahudi vile vile, wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun, mola mmoja tu, ametakasika na uchafu huo wa kusema ana mtoto. Huo ni uchafu kwa Mungu. Yeye ametakasika nao. Subhana, ametakasika. Ama yushiriku kwa yale wanaomshirikisha nao Mwenyezi Mungu. Aya hii waitizame ndugu zetu Mayahudi na Manasara, wataona uhaki uko wapi. Kwa limadha qalu anna al-masih wa Uzaira ibnullah. Kwa nini walisema Uzair ni mwana wa Mungu na Masihi ni mwana wa Mungu? Kwa sababu Sayyidina Isa amezaliwa kutokamana na Maryam na hakuwa na baba. Kwa hiyo hoja yao wao ni kwamba maadamu kazaliwa mtoto huyu kutokana na mama bila ya baba, itakuwa babake ni Mungu. Kweli kila kinachozaliwa kwamba kikawa hakina baba, baba yake atakuwa Mungu? Hata kama huyo anaitwa babake kakataa kwamba mimi si baba. Kuna vingapi Mwenyezi Mungu mfano wa Nabii Isa kaumba? Adam alayhi salatu wassalam. Adam huyu hana baba wala hana mama. Sasa hatukusikia kauli ya kwamba Adam ni mwana wa Mungu au ni Mungu hasa. Kidogo ungesikia kwamba bwana wanasema Adam ni mwana wa Mungu kwa sababu kaumbwa tu, mamake yuko wapi, babake yuko wapi? Kidogo ungeshtuka. Alafu
ungeanza kujiuliza na wewe ukatafuta mashehe wako ukawauliza, mbona manasara wanasema hivi kuhusu Adam? Hebu tupe faida, huyu Adam babake nani na mamake ni, angalau kidogo na wewe ukaanza kutafuta elimu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kwa Mungu ni kama mfano wa Adam. Adam kaumuumba kutokana na mchanga, kisha akamwambia kuwa Adam, akawa Adam. Na ye Isa vile vile ni kama Adam. Mwenyezi Mungu akasema kuwa Isa, akawa Isa. Kama sisi ambavyo hatuwezi kuzaliwa na baba na mama pia, kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajaruhusu kitu hicho. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur, yeye ndo mwenye kutoa hao watoto. Kwa hiyo na sisi ni wana wa Mungu, kwa sababu tumekuja kwa green light ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama atakachokikadiria Mungu ndicho kitakachokuja. Kwa hiyo baba anapopeleka mbegu yake katika kizaa kizazi au katika uterus ya mama, hawezi tu kuleta watoto mpaka Mungu akubali. Kuna mambo ambayo ni katika ghaibiyat. Inna Allah indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi zote ni kazi za Mungu. Kwa hiyo Nabii Isa amekuja kwa njia ambayo tupate kuonyeshwa sisi miujiza ili tumkubali zaidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. هاي ndo maneno yaliyo katika sura Maryam. Na hii sura imeitwa sura Maryam kwa sababu tu ya Nabii Isa.
Hakuna katika msafu mzima sura iloitwa jina la mwanamke, hamna. Na hakuna katika msafu mzima jina la mtoto wa kike yoyote au mwanamke yoyote, mahma kana sharafuha, hata kama alikuwa mtukufu vipi, hakuna jina lake isipokuwa jina la mama Maryam peke yake. Kuna hikma kubwa hapo ndani. Kutokea suratul Fatiha mpaka sura ya 114 suratul Nas, hakuna aya imemtaja au imelizungumza au kulitaja jina la mwanamke yoyote, kwa jinsi mwanamke anavyostiriwa. Mpaka Qur'ani imestiri mpaka majina, kwa sababu mwanamke anapendeza mpaka jina lake. Kwa hiyo amestiriwa isipokuwa Maryam peke yake, na katajwa kwa dharura. Dharura yenyewe kwamba ukija ukiuliza huyo Isa huyu, mbona watu wote wamezaliwa na baba na mama, yeye na baba, waambie babake na mamake ni Maryam. Limetajwa maksudi. Wanaume wametajwa kwa wingi katika Qur'an, majina mengi ya wanaume, manabii na wasiokuwa manabii, mpaka sahaba wa mtume Zaid ibn Haritha, na hakuna sahaba isipokuwa yeye peke yake aliyotajwa. Wengine wametajwa lakini kwa kinaya, yaani kwa mbali, bila kujua kwamba ni wao, bila kulitaja jina lake. Sasa wanawake wa mitume wote wengine waliotajwa pia wametajwa kwa kinaya. Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut, hakutajwa jina lake. Wadaraballahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun, hakutajwa jina lake, kwamba Asia hakutajwa. Lakini Maryam kaja katajwa, wadhkur fil kitabi Maryam, kwamba kuna hapa ndani kuna hikma, kwamba watu wasije wakamnasibisha mtoto huyu kwa Mungu, ni matusi. Wamnasibishe kule kule alikotoka kwa mamake, huyo huyo ndo baba, huyo huyo ndo mama. Sasa Mwenyezi Mungu alipomjalia Bibi Maryam anatoka katika Baitul Maqdis kwenda kufanya tahara, ndipo alipokumbana na bwana mmoja mzuri wa sura, kumbe alikuwa malaika Jibril. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea Bibi Maryam roho wetu. Roho wetu manake malaika wetu, roho ni Jibril, ruhul amin, tanazzalu almalaika waruhu fiha, roho ni Jibril. Tulipompelekea Bibi Maryam shabun kawiyun, kijana mwenye nguvu kama huyu, yani malaika hapa akapewa sura ya ujana, anamfuata Bibi Maryam alikokwenda. Maryam alipomwona mwanamme anakuja upande wa wanawake, akamwambia inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu kama wewe unamwogopa Mungu, usije huku. Unakwenda wapi? Huoni kama kuna mwanamke unakafunga pazia huku, unakwenda wapi? Aliposema vile Bibi Maryam, wanasema mufassiri al-Qur'an, Jibril kabadilika, kwamba mimi usidhani ni mwanamme kama wanaume wengine, yaani usidhani kwamba ni mwanadamu. Innama ana rasulu rabbiki, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi nimetumwa. Li ahaba laki ghulaman zakia, ili nikupe mtoto mtakatifu, mtoto mwema, mtoto mzuri, ambaye ni Isa. Kanituma Mungu akaniambia, Jibril nenda na mtoto, ambaye mtoto huyu ni Isa, ni neno, neno hili kalipulize liingie kwa Bibi Maryam amzae mtoto. Kwa hiyo Mungu kanituma nije nikupe mtoto mzuri. Innama adatu hasr, hakuna lingine lolote nilichojia mimi, sio kutowahi wala rasulu rabbi, ni mjumbe wa Mola wako. Li ahada laki ghulaman zakia, nikupe mtoto mwema. Bibi Maryam akauliza, qalat anna yakunu li ghulamun, vipi nimpate mtoto huyo, walam yamsasni bashar, na hajanigusa mwanamme, walam akubaghia, sijaguswa kwa ndoa wala kwa nje ya ndoa, manake sijaingiliwa kwa njia yoyote. Kwa nini nipate mtoto? Kivipi nitampata mtoto? Ina maana wewe utakuja kuniingilia nimpate mtoto huyo? Masala haya kupata mtoto niyapate vipi? Bibi Maryam anahoji.
qala kadhaliki qala rabbuki. Si mimi mwenye kutoa huyo mtoto, wala nguvu hizo sina mimi. Qala Jibril akasema kadhaliki, hivyo hivyo utampata huyo mtoto bila ya ndoa wala bila ya kuguswa, yani bila ya kuingiliwa wala bila ya harusi. Qala kadhaliki qala rabbuki, hivyo ndivyo alivyosema Mola alokuumba wewe Maryam, Allah, kwamba nenda kampe mtoto huyu Maryam, tena mtoto huyu hatotokana na baba wala mama, hivyo hivyo utapata mtoto huyo. Kadhaliki qala rabbuki, na alivyosema Mwenyezi Mungu ametuambia sisi, huwa alayya hayyin, hilo la kumpa mtoto huyo bibi bila ya kuingiliwa na mwanamme kwangu mimi ni rahisi. Mungu jamani kafanya mangapi ambayo sisi tunayaona makubwa. Sasa anasema qala huwa alayya hayyin, hilo kwangu mimi ni jepesi kabisa. Walinajalahu, na tutamfanya huyo mtoto wako utakayemzaa ayatan, ni miujiza. Kwa hiyo si chengine chochote, Mungu kataka kuonyesha kwamba yeye yupo na anaweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya, miujiza. Ayatan linnasi wa rahmatan minna, kwetu sisi ni rehma, kwa watu ni miujiza. Atakapozaa mama, mama wa kwanza kumzaa mtoto bila ya baba au bila ya maji, kwa maana ahra, bila ya maji yanayochanganyika kutoka kwa baba, kwa sababu siku hizi wanawake wanazaa bila ya kuingiliwa, kwamba yanachukuliwa maji ya mumewe yanapandikiziwa katika mpira, yanapelekwa katika rahimil ummi, katika kizazi, katika uterus, baadaye yanapata mimba, kisha anazaa mtoto na mtoto hasa. Kwa hiyo njia hii anasema basi na mimi kwa Maryam mezaa bila baba. Wewe usingezaa, lakini yale maji ya baba yamepatikana. Na hii Kiislamu, ikiwa ni baba mwenye mtoto itakuwa ni ni halal. Kama mfano wewe na mkeo, mkeo ana matatizo ya kuzaa, basi yakachukuliwa maji yako wewe mume wa halali, yakapandikizwa kupelekwa katika uterus ya mkeo wa halali, mkazaa mtoto, ni halali yule mtoto na ni mtoto wako. Lakini mkeo akachukuliwa maji ya jamaa mwingine kutoka Australia, kutoka South Africa au kutoka Kenya, kaambiwa akapandikizie kwa sababu tunayo akiba katika benki, manii ya watu ito yamejaa, kuichukua yoyote mtie nayo apate kuzaa, itakuwa ni haram, kwa sababu ingawa sio zina, lakini ni shabihun bizina, inafanana na zina, kwa sababu ni maji ya mtu asiyekuwa mumewe huyu baby. Nafikiri hii ni moja katika masala muhimu ya kileo ambayo yanaulizwa sana, japo tuzungumzie fiqh, lakini by the way. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, Bibi Maryam lengo la kupata mtoto huyu, na ndugu zangu ni Wakristo ambao mtapata nafasi ya kunisikiliza, lengo la kuletwa mtoto huyu asiwe na baba ni miujiza kwa watu, inatosha hiyo basi, sio kugombania tu lazima awe mwana wa Mungu, mbona hana baba? Sasa ni miujiza, kama atakuwa na baba itakuwaje miujiza? Sote hapa tuna baba, kila mtu ana baba. Haijafika lengo la miujiza. Ili ipate kuwa miujiza lazima azaliwe mtoto tofauti na wanapozaliwa watoto wengine. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyinun walinaj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiyan. Na hii amri, jambo hili la wewe kupata mtoto bila ya mume limeshapita kwa Mungu, akapuliza. Si ni neno? Ndio maana Isa anaitwa neno la Mungu, na neno lile kuwa Isa nakao likapulizwa likaingia katika jaib. Jaib ni katika mfuko wa kanzu, likapita likaingia katika uterus ya Bibi Maryam, akawa mtoto na akazaa, ndio akambeba. Fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya, inaeleza Qur'ani namna ilivyochukuliwa mimba yake. Faaja al-mahadu ila jidhi an-nakhl mpaka faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja huko nyumbani na mtoto amembeba, kaondoka peke yake anakuja na mtoto. Watu kaanza kusema fi kulli zamanin wa makani, udaku na uheke au kwanza leo, hata kutokea wakati wa Nabii Isa ulikuwepo mitano, kapigwa mimba, kapigwa mimba, na alompiga mimba Yusuf.
kwa sababu watakupa details zote, kwa sababu Maryam alikuwa na bwana mmoja anaishi, yani wanalelewa pamoja, jina lake linaitwa Yusuf Najjar. Yusuf huyu alikuwa katika nyumba ya Zakaria. Kwa hiyo mimba hii jamaa akafanya observation na kuona hamna mwingine anaweza kumpachika mimba Maryam isipokuwa yule kijana anayekaa naye. Kwa hiyo kapachikwa mimba na Yusuf Najjar. Kumbe maskini Yusuf Najjar ndo wa mwanzo kumuuliza Maryam, Maryam, mbona umeleta mtoto? Huyo anaambiwa kapachika mimba na yeye anashangaa. Anamuuliza Maryam, ya Maryam, hal tambutu zar'u min ghairi ma, kweli mmea unaweza kuchipuka chini ya ardhi bila ya maji? Anauliza swali akiwa na maana kwamba kweli mwanamke anaweza kupata mtoto bila ya maji ya mwanamume. Wewe umeleta mmea huu, mche huu ambao haukutiliwa maji, vipi unamea mmea huu bila ya maji? Hal yambutu zar'u min ghairi ma, min ghairi ma, je, unatoa mche bila ya maji? Bibi Maryam angesema, man alladhi khalaqa zar'a ya Yusuf, ni nani aliyeumba mche ewe Yusuf? Akamwambia Allah. Wa man alladhi khalaqa alma, na ni nani aliyeumba maji ewe Yusuf? Akasema Allah. Za wa man alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila ma, na ni nani aliyofanya mpaka mmea ukawa unahitaji maji? Akamwambia Allah. Kama basi huwa alladhi ata biz-zar'i min ghairi ma, basi kama yeye anaweza hivyo, ndo aloleta mmea huu na mche huu bila ya maji. Kwa hiyo Mungu huyo hivyo basi. Faatat bihi qaumaha tahmilu, kaja na mtoto wake mbele ya kaumi zake huko amembeba. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya, umekuja na kitu cha kipekee yake hii mpya. Ma kana abuki mraasau, ya ukhta Harun, ma kana abuki mraasau, sisi tunamfahamu vizuri babako. Babako hakuwa mtu mbaya. Wa ma kanat ummuki baghiya, na mamako hakuwa mtu mbaya. Wote walikuwa na heshima zao. Wewe umemwiga nani? Kuonyesha wazi kwamba baba anakuwa ana athari kubwa kwa mtoto au mama. By the way, hapa kuna kitu kimoja nataka kukumbusha, kitu muhimu sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, takhayyaru linutafikum, takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Anasema kuambia Waislamu, chagueni mahala pa kupeleka mbegu zenu, hakika kishipa kinagonga. Nitakupa uwazi zaidi wa hadithi hii kama hujafahamu kishipa wala nini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mtu anataka kupeleka mbegu yake kupata kuzaa, lazima awe na mke. Kwa hiyo chagua mke ambaye wa kukupelekea wewe upate watoto, au chagua mahala pa kupeleka mbegu, kwa sababu kishipa, yani damu, inakwenda mbali sana na inafuata tabia, khulqa au khalqi, khulqa yani tabia au maumbile. Kwa maana kwamba mtoto anafuata kila kitu katika koo. Ikiwa kuna mjombake kazi yake kulewa mpaka kuanguka, basi Mungu asijalie anaweza kuja mtoto akafuata njia ile ile ya mjomba, kwamba yeye kazi yake kulewa mpaka kuanguka. Ikiwa kuna mmoja katika ami zake kazi yake yeye ni mpishi wa gongo, basi na vile vile inaweza kuja kipata kishipa kile kikawa kinamfuata yule mtoto. Alhasi, ndo maana ya hadithi ya Bwana Mtume, fa inna la irqa dassas, kishipa kinagonga, damu inakwenda mbali mno. Kwa hiyo mara nyingi sana unapoona mtu kafanya hivi, ananasibishwa kwamba haya si mageni. Babake huyo anasema, ukiona shuka imeroa basi jua, anasema ukiona kilemba kimeroa basi shuka haitizamiki. Mimi si mshairi wa Kiswahili, lakini anasema
ikiwa shuka iko maji maji ndo kaitia mkoyo, na kimeanza kilemba shuka itakuwa inatizamika hii. Kwa hiyo baba au mama au watoto, shemegi, shangazi, wajomba, maamami, mtoto anafuata. Sa nyingine baba mweupe na mama mweupe wanazaa mtoto mweusi. Baba atasema mwenzenu naibiwa. Anasema bwana, kuna watu wananisaidia. Mbona mtoto wangu mweusi wakati mimi mweupe? Kumbe inawezekana kabisa kwamba kuna mjomba au ami au babu alikuwa mweusi. Ndio kishipa kinavyofanya. Na hii sio kisingizio wanawake wakazaa watoto weupe hapo wakaambia ukusikia mawaidha ya Sheikh Othman. Inaweza tokea mara moja moja. Au baba mweusi na mke mweusi wanazaa mtoto mweupe. Sema mbona mtoto kawa Mwarabu, kawa Mchina, na mie Mswahili? Kwenu al-irq dassas, inawezekana amefuata kwa babu. Kweli inatokea babu yake labda alikuwa mioi. Kutokea jamaa kazaa mtoto mweusi kabisa, wakati yeye alikuwa mtu mweupe, mume kasafiri. Mtoto alipozaliwa kitizama, anakana huyu mtoto vipi, kafanana na nani? Ah, si wetu. Wajomba akija ndizama, ah, huyu si wetu. Ah, mama yeye, ah, huyu si wetu, huyu jamani anatuibia. Aki basi mitaani watu kaanza kusema, kaona mumewe hayupo, ndio kenda kamtafuta mwanamume yoyote, sasa kamzaa mtoto Mswahili. Sikilizeni kivumbi kitakavyoruka hapo watakapokuja mumewe. Eh, tunamsikitikia. Basi mume akija akimuona tu yule mtoto, alisema la ilaha illa Allah, huyu bibi yangu. Bibi yangu alikuwa sawa sawa na huyu kabisa. Kwa hiyo Mtume aliposema innal irqa dassasun, ni kwamba watu wachague mahala pa kupeleka mbegu zao, kuna uwezekano mkubwa watoto wakafuata, ima ammi au mjomba au kaka au dada au babu au babu wa babu au shangazi. Mazuri kwa mazuri na mabaya kwa mabaya. Sasa ya ukhta Harun, ma kana abuki mra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, wewe umemfuata nani? Baba hakuwa hivyo, kazi yake kupachika watu mimba, wala mama hakuwa hivyo, wewe umemwiga nani? Mbona unatuletea watoto wa haramu? Fa asharat ilayka wa shiria, mamuulizeni mwenyewe mtoto huyu. Kalu kunaambia unatufanya wapumbavu sisi, sisi tumuulize mtoto mchanga, kwani sisi tunawazimu sisi? Tujibu maswali yetu. Kala mtoto kasema, akanyanyua shingo yake kusema, inni abdullah, msimsumbue mamangu, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Abdullah, neno la kwanza likuwa ni mja wa Mwenyezi, sio mtoto wa Mungu. Atani alkitab, Mungu amenipa kitabu, wajaalani nabiyya, amenifanya mimi ni mtume. Watu wakasema uskut, isma madha yakulu tib, ebu nyamaza, sikiliza kitoto kinasema hicho, wakati kiko katika ulezi. Hapa ndipo waliposhangaa watu. Isa huyu miujiza na maajabu hayakuachia hapo, ndugu zangu. Alikuwa akicheza na wenzake, watoto wenzake, alikuwa akiwaambia, nenda zako nyumbani, sasa hivi mamako anakusubiri, amekuwekea chakula kadha kadha kadha. Mtoto anakwenda mbio nyumbani, anamwambia mama, niletee chakula kadha kadha, na kitaja kile chakula alicho, mfano mamako leo kakuwekea ugali. Akienda anamwambia mama, lete ugali wangu. Mama anashtuka, umejuaje mpika ugali? Kanaambia, kaniambia Isa mwana wa Maria. Mwingine kisha anamwambia, watoto wote walikuwa wanacheza nao, we mamako kakuwekea mkate, we mamako kakuwekea dagaa na tonge mfano wake, we mamako kakuwekea samaki, we mamako kakuwekea. Basi watoto wanakwenda wanadai chakula alichoambiwa na Isa. Mama wanashtuka, we mtoto, we unajuaje kwamba sisi tumepi? Akamwambia, katuambia Isa. Mpaka watu kina mama wakaanza kuwa na hofu, wasema huku huyu si mtoto huyu. Sema imnau auladakum, wakatazeni watoto wenu wasicheze na mtoto yule. La yufsidannahum ibnu Maryam, atawafisadisha watoto wenu mwana wa Maryam huyo. Basi watoto wote wa mtaani wakachukuliwa wakapelekwa katika banda moja wakafungiwa, ili wasipate kwenda kucheza na Isa, wataharibiwa.
akienda tu madrasa akisomeshwa, Nabii Isa alipopelekwa kwa mwalimu mwaka wa saba, mwalimu alikuwa na kuna maneno yanasomeshwa siku ikiitwa Abajad. Abajad, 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 Abajad. Basi siku anasomesha Abajad, Isa akamuuliza mwalimu, ma maana Abajad, nini maana ya Abijad, ma maana Abijad? Kambia la adri, mwalimu hajui, anasomesha tu, si tunasomea, kwa sababu kuna walimu wengine wanasomesha vitu wao wenyewe hawajui. Ukiuliza mwambie mwalimu, mwalimu nini maana ya kadha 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 kadha, akwambia huna discipline. Unauliza nini? Unajifanya wewe unajua kuliko mwalimu? Basi suala akaulizwa, akasema sijui. Basi akamwambia, kwa nini unanisomesha kitu usichokijua? Akamwambia, je, wewe unakijua? Akamwambia ndio. Akamwambia niambie nini maana yake. Akamwambia, kama unataka nikuambie, kwanza wewe ondoka kitini kwa mwalimu, nije mimi njoo katika kiti cha mwanafunzi. Akaondoka Nabii Isa, akakaa kwa kiti cha mwalimu, mwalimu akakaa katika deski la mwanafunzi. Akamwambia, Abu Jad, alifu ni Allah, na ba ni Bahaullah, na jim ni Jamalullah. Akamwambia ala, akamwambia hiyo ndo Abu Jad. Kuanzia leo usisomeshe watu kile ambacho hukijui. Basi ilikuwa watoto wanazuiwa wasije wakacheza naye. Siku hiyo wamechukuliwa, wamefungiwa katika banda. Isa yuko peke yake, anatafuta wenzake kucheza naye, hawaoni. Kafika mahali akawasikia wale watoto wanapiga kelele, wako ndani ya banda lile. Akaambia, bwana afungulieni wenzangu tukacheze. Akaambia, si wenzako wao, si hawa wanawasikia huko ndani wanazungumza? Akaambia, hawa wala si watu hao, hawa kina nani? Akasema, hao nguruwe tu. Basi Isa akasema, inshallah atakuwa nguruwe. Basi watoto wote walibadilika nguruwe ndani ya banda. Kafunguliwa banda lile, kila nguruwe anakwenda kwao, maana kila mtoto anakwenda kwao. Isa alikuwa na miujiza. Kwa hiyo tumfanye ni miujiza kwa watu, ayatan linnas, huwa unabiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Mimi naweza kukuambieni mnachokula. Ulikuwa ukija kikutizama Isa anakuambia umekula ugali na sukuma wiki, umekula ugali na kitu kadha, nakwambia chakula ulichokula wakati ulikuwa wewe umekula kwa siri. Kisha alikuwa anaweza kutengeza njiwa kwa udongo, alafu akapuliza akawa anaruka sawa sawa. Miujiza yake yote ilikuwa nayo. Walipoyaona haya, ndipo waliposema kwamba Isa ni mwana wa Mungu. Haiwezekani kawa huyu ni mtoto hivi hivi, huyu atakuwa mwana wa Mungu. Sasa kwa nini wakasema Uzairi ni mwana wa Mungu? Uzairi alisafiri siku moja juu ya punda wake, amechukua tin. Tini ni matunda yanayopatikana Palestina, na inab zabibu na mkate juu ya punda wake. Akawa anakwenda kidogo kidogo mpaka akafika sehemu kuna magofu ya nyumba, jua kali, akapumzika kidogo, akalala. Baada ya kuchukua tini ile, akakamua, akafanya kama juice, akaurovya ule mkate wake, anausubiri upate kukaa vizuri ili apate kula, akachukuliwa na usingizi. Sasa katika kulala kwake akawa anatizama yale majumba namna yalivyoharibika, na akajiuliza, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, hivi kweli Mungu anaweza kukirejesha kijiji hiki, nyumba hizi, hai kama ilivyokuwa na watu wake, mifupa naona majumjuma, maskeleton matupu, kweli anaweza kurudi hai vitu hivi? Basi akafa pale miaka 100. Yaani akalala kwa muda wa miaka 100 Uzair pale pale alipokuwa amelala. Baada ya kufika mwaka wa 100 akaamka. Alipoamka kaja malaika pale. Akamuuliza, unajua umelala muda gani? Akamwambia, yawman au ba'da yawm. Akamwambia, bal labitha 100 am. Umekaa hapa miaka 100 bila mwenyewe kujua. Akamwambia, miaka 100? Tizama chakula chako. Akatizama zabibu zake na juisi yake ile, haijaharibika kwa muda miaka 100, chakula kisiharibike. Mtizame punda wako, punda hakuna, ni athari tu, mifupa pia imeoza. Akaambia, nitakuonyesha sasa punda, simama akutumie Uzairi kwenda kwenu. Mifupa ikajileta ikajibisha nyama, akasimama punda. Akaambia, umeona wewe unashangaa kwamba Mungu kwamba anaweza kukileta kijiji hiki hai. Angalia Mungu kazi yake anayofanya hii. Kwa hiyo sio punda tu, wala sio kukiweka chakula ambacho kinaweza kuoza kwa masaa kikabakia. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anakuonyesha kwamba kwake hakuna kitu kigumu. Ndio au kalladhi
مر على قرية وهي خاوية على عروشها، قال: أنى يحيي هذه الله بعد موتها؟ فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال: كم لبثت؟ قال: لبثت يوما أو بعض يوم. قال: بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال: أعلم أن الله على كل شيء قدير. Zinasema pale Uzairi alipoona kwamba malaika anamuonyesha jinsi gani Mungu ana uwezo mkubwa. Punda amesimama, amerudisha nyama na ngozi na kila kitu chake, na chakula chake hakikuharibika kwa muda wa 100. Kala kam labist? Kala labistu yawman, mimi siku tu au baadhi ya yawm. Kala bal labista 100 am, hii ni 100, karne nzima uko hapa wewe. Akarudi nyumbani juu ya punda wake. Sasa nyumbani kulikuwa kuna kijakazi chake. Aliondoka kile kijakazi alikuwa na 20. Kwa hiyo itakuwa na 120. Uzairi kalala pale, alikuwa na umri wa 40. Alipolala pale, akafufuliwa bado yuko vile vile alivyokuwa, hata unywele mmoja haujabadilika rangi. Akarudi nyumbani. Akaitafuta nyumba yake, akaijua kwamba huu mji ndio kwa kuna nyumba yangu, kaenda kwa vile kijakazi. Kamaona baba bibi mmoja kizere, akamuuliza: Hal ta'alamina, we kizere, we unajua nyumba ya Uzairi iko wapi? Akaambia subhanallah, baada ya karne nzima anakuja mtu anaulizia Uzairi. Na Uzairi ni mtu ambaye maarufu mno, baada ya Bukhtu Nasar hakuna mtu alikuwa kaihifadhi Taurati kama Uzair. Kwa hiyo alikuwa mtu muhimu, Taurati yote alikuwa kaihifadhi yeye. Kwa hiyo naye watu walipokuwa hawamuoni tena, akawa wamempoteza mtu muhimu sana. Sasa yule bibi akamwambia, nyumba ya Uzairi hiyo hapo, mimi sioni, chakua mtu mzima miguu haiwezi, lakini iko hapo. Yule bwana akamwambia, ana Uzair, je, utaamini nikikwambia kitu? Akamwambia ndio. Akamwambia mimi ndo Uzair mwenyewe. Akamwambia usinidanganye. Uzair kaondoka, leo ni 100. Na kama wewe ni Uzair, nifanyie jambo moja tu, nitaamini. Kana Uzair mujaba da'wa. Uzair alikuwa akiomba dua inatakabaliwa hapo hapo. Sasa kama wewe Uzair kweli, niombee niondoe upofu wangu, Mungu anijalie macho nione. Uzair akaomba dua, akampapasa macho, akaona, akamtizama, akaona ndiye Uzair. Vile alivyoondoka ndivyo alivyorudi, hakuna jino hata moja limeanguka, wala ngozi kukunjana, wala nywele kuwa nyeupe, yaani hakuna alama yoyote ya utu uzima. Waman nuammiruhu nunakkishuhu fil khalqi, mtu ambaye tutampa umri mrefu ataona mambo yanamwendea kombo. Zamani alisema mimi gentleman, natembea kutoka wapi mpaka wapi, leo kutoka hapa mpaka Mchangani hawezi. Meno yamedondoka, nguvu alizokuwa nazo hana tena. Alikuwa akimaliza plate mbili peke yake harusini za biriani, siku hizi anakula kidogo. Sasa kuna vitu ambavyo vinampata mtu akiwa mtu mzima. Kwa hiyo naomba wewe ndiye Uzairi mwenyewe. Kisha akamwambia, kumi biidhnillah, na miguu yako pia itakuwa mizuri. Simama. Akasimama. Akamwambia, nipeleke nyumbani kwangu. Akampeleka nyumbani kwa yule bibi, akawa anatangaza sasa mitaani, laqad ja'akum Uzairu, jamani Uzairi kisha rudi, yule alopotea na kitabu cha Taurati anacho yeye kisha rudi. Kamchukua Uzairi kampeleka katika nawadi. Nawadi ni maskani, mahala ambapo walikuwa wanatumia kukaa Bani Israeli. Sasa katika ile maskani kuna watoto wa Uzair na wajukuu wa Uzair. Watoto wa Uzairi
alipoondoka mwenyewe Uzairi, walikuwa mtoto wake alikuwa na miaka 18. Kwa hiyo amerudi mtoto na miaka 118. Mjukuu wa Uzairi alikuwa na miaka 80. Kwa hiyo amerudi Uzairi ana miaka yani, kwa hiyo amekuja katika nawadi zile. Mjukuu ana miaka 80, baba ana miaka 118, babu ana miaka 40. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walinaj'alaka ayatan. Sisi tunataka tukufanye wewe Uzairi ni miujiza, kwa sababu utakaa mbele ya mjukuu wako. Mjukuu ana umri mkubwa kuliko yeye baba. Hiyo ni miujiza au si miujiza? Hakuna katika historia kwamba mtu atamleta mtu mzima kama mzee Alihimidi asema, unaona huyu mjukuu wangu, mtu mwenye kama Uthman Mali, huyu mzee Alihimidi mjukuu wangu. Itakuwaje? Hawezi kuona kile wewe unampelekeni bati jekundu, pelekeni bati jekundu. Hii mental case. Lakini wakati wa Uzairi anakuja babu anakaa mbele ya mjukuu. Babu ana miaka 40, mjukuu ana miaka 80. Na mtoto kabzidi kabzidi baba. Mtoto ana miaka 118. Kwa hiyo anamwambia jamani, Uzairi kisharudi. Uzairi kisharudi. Yule alokuwa anahifadhi Taurat, kama ni yeye kweli atuonyeshe Taurat iko wapi. Akamwambia twendeni kupelekeni kwenye Taurat. Alikuwa kaificha sehemu. Lakini mfika ameshaliwa na wadudu kitabu kile. Zikashuka nuru mbili kutoka mbinguni. Zikaingia katika kifua cha Uzairi. Pale pale akaambia andikeni Taurat. Akaanza kusoma Taurat huku watu wanaiandika tena upya. Kwa hiyo Taurati ikafanywa tajdid na Uzairi. Alipoisoma Taurat kama ilivyokuwa, walipotoka pale akasema jamani, Uzairi hawezi kuwa mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii ni sababu ya Uzairi kuitwa mwana wa Mungu, na Nabii Isa sababu yake ya kuitwa mwana wa Mungu tumeiona insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Narudia tena, darasa zetu zinaendelea insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe uwezo na nguvu sasa hivi tusisimame mpaka mwezi wa Ramadhani. Na kesho mapumziko juma al-Khamis, tafsiri ya Qur'an suratul Talaq, na al-Khamis juma msikiti wa Mabati.